Introduced in the year 2006-2007 financial year, the Smallholder Dairy Commercialization Program SDCP aimed at increasing the income of poor rural households that depended substantially on production and trade of dairy products for their livelihoods. The program, funded by the International Fund for Agricultural Development, IFAD, through the Government of Kenya, identified 70 dairy groups in Bungoma County, in the sub-counties of Bungoma East, Bungoma South, and Bungoma North. Most of the farmer groups were started by members as merry-go-round, doing indigenous chicken, goats, and cows, which were not economically viable. The SDCP program introduced dairy goats to improve livelihoods for the poor households, which lived below a dollar a day in Ndalu, Ndivisi, and Kandui locations. In 2011, Violet Werkesa acquired a dairy goat through Sango Women Group. The goat has since produced 8 more goats, and now she has enough milk for sale and for the 4 orphans she is looking after in Chetambe area. Kweli nilikuwa na nyumba mbaya. Na nikapata mabati, sekenendi nikajenga hii nyumba. Tena nikajenga hapo kanyumba kakuku. Tena nikapata pesa kutoka kwa masiwa ya mbusi, nikajenga hii nyumba. Sasa nyumba ndiyo hii nimeishi. Sasa upande wa mbusi tena, nikapata hii ng'ombe. Nikauza. Nikapata ng'ombe. Kweli si nikuwa na ng'ombe. Sasa nikapata ng'ombe. Nataka nisomeze wachukuu yangu hawa mpaka wamalize shule. Sasa ile papa yao alikufa. Ninataka niwafanyie sawa sawa angekuwa iko. Sasa lengo yangu nataka tu mradi yangu, mradi hii ya mbusi hii inisaidie. Kwa maana inanisaidia kwa vitu mingi, fisi, lakini nataka niwasomese paka mwisho na wakue na furaha na mimi. Jennifer Mkani also received a goat through Sitawa Group in Bukembe area following the death of her husband. The dairy goat has changed her life because she has managed to increase the number and now also bought a dairy cow from milk savings. Kana waho mundu sikombe mundu yokamba ko bisilingi bisilingi byebyo binje ta ko maitaji nalalage mundu bilala mwada ha bundu ngisa ko kidogo no chele busita ganose chele busita as naje mupamemba ko bera ne kombira ko baya kha khafu naje mupamemba ne ko pa ko yo chiselingi. I'm going to go to the school.
Paka saa indiko ni ulirako. Gandia nanondi. Asa lukari na akasimile kumuganda kwa ifade lukari. Kama sumo niko unyolire. Sayi kanje kesha na manjire kwaya. Chimbusi change na akachabundu manjire nganaya. Other farmers opted for dairy cows after being trained on how to construct zero grazing units. But in order for goats and cows to produce enough milk for sale and consumption, the SDCP program trained them on how to produce, utilize, and conserve animal feed. Some of the feeds are grasses like napier, boma rods, guatemala, giant seteria, and mlatoan. Fodder legumes like lucerne, desmodium, and fodder shrubs like calliandra, dethonia, and sesbania, among others. Other farmers use maize stovers, cotton seed cakes, and other farm remains to make animal feed. Now that there is enough to feed the dairy goats and cows, milk production went high and therefore, meeting the objective of improving the financial returns of market-oriented production and trade activities by small operators through improved information on market opportunities, cost reduction, and value addition. In Ndalu area, for instance, some of the farmers are selling their milk to Brookside as they wait for a completion of their own milk collection and cooling plant. Wakulima wakija from far, wanaleta maziwa from first, alafu tunawapatia statement in a monthly, wanalipo in a monthly basis. Before we pay them, tunawapatia statements za kuonesha how they have been delivering milk kutoka tarehe moja mpaka mwisho wa mwezi. Then mkulima anapatiwa, anaoneshwa net pay yenye amelipwa na anaoneshwa maziwa yake ya kila siku ile amekuwa kideliver from first up to that first. Mbeleni maziwa yetu ilikuwa naharibika. Na kawanelea hii small dairy commercialization program ikasema inaweza kuletea kula. Kwa hivyo tukaona tuchenge nyumba na hii loko watu ambao ni wa hapa wakaweza kutupa plot pamoja na jengo hili. Kwa hivyo kwa wakati huu natasamia tukipata kula vizuri, wakulima watapata faida ya kuweza kuleta maziwa yao hapa. Tukifanya value addition inaweza kutusaidia sana kuleta faida kwa wakulima na poverty eradication itakuwa imerudi chini na wakulima watakuwa na pesa kwa mfuko yao. Still in Ndalu, an organization called Top Food Dairies managed to purchase a milk processing equipment to add value through sour milk or mala and yogurt. Maliza kukul itakuwa iko tayari. Sasa maana ya cooling, na ikulu ili acidity isipande, ipaki ile desirable test. Ile zase kikunywa, mtu akikunywa inaleta hiyo aroma ambayo ndio kitu nzuri kwa maziwa. The remaining milk is sold on bicycles, hence creating employment for the youth.
With all the skills acquired through trainings and study tours, dairy production has now become a business, both for individuals and groups. Sa kulingana na huu mradi, wakati tulipo kuwa hatuchapada grand na mafunzo, tulikuwa tunasave pesa kama shilingi 1,000-1,025 tukitoa costs zote za overhead. Lakini wakati huu, tunapofanya hesabu yetu maziwe li increase, ikaenda paka 800, tunaweza kuwa tunasave monthly, tunakuwa na kitu 70,000-80,000 a month. Some farmers like Roslyn Musundi are able to plant and store bells for sale. She grows bomarods, lucerne, and desmodium. Kianika kwa kivuli, tunataka ikauke, isipotese matini. Hapa ni 75, alafu hapa ni 40, alafu chini ni 45. Hey ya pomarot na usanga 250 ba belt. Hii lusan ni tofauti na hii, hii bei yake ni chu. Nina usanga shilingi 350 pa belt. Desmodium na usanga shilingi 300. Kama mwaka huu nimeuza pomarot, nimepata shilingi 7,500. Sasa nimefurahia kwa sababu nilipoanza term si kujua ya kwamba watoto wataenda shule. Lakini nilipata tu pesa from this na nikapeleka shule, wamekaa huko, ninaongoja tena. Alafu hii nimepata, nilikata kidogo na nikapata shilingi 1,500 hii lusan. Ne hii ndiyo imenipea saiti kwa hii. Hii inatambaa, ni mahali kitoko lakini ukikata, inakuwa nyingi saiti hii. Richard Hisa has bought a motorized machine to grind maize stovers, which he also sells to his neighbors, and he has managed to take his wife to college and hoping to become a millionaire through dairy farming. Kwa sababu yani ya hii mradi iliweza kunisaidia kweli kutokana na ni maziwa yenye tunakamua hii iliweza kunisaidia, alafu mzee wangu akanipeleka shuleni niweza kujifunza, kwa sababu yani sikuwa najua yani hata kukanyaka mashine, lakini niliweza kukanyaka mashine nikajua hata kushona manguo. Sasa hivi najivunia ninajua kushona nguo. Mradi uliponipata nilikuwa kwa kanyumba haka ambaye saisi nimeichukua kuwa chikoni yangu, nikajenga hii nyumba, nikaleta stima, ikanisaidia nikanunua hii milling machine ambaye inanisaidia kusiagia au kutengenezea ng'ombe wangu chakula, ambaye inanisaidia mbali na kutengenezea ng'ombe wangu chakula. Huu mradi umenisaidia ukanipeleka trainings. Nimeenda nimefanya training ya animal feed formulation, clean milk handling na animal registration. Nimenunua mkokoteni na fahali wawili ambao wananisaidia kuleta chakula kwa hao ng'ombe wengine wa maziwa. Kama kwa mfano kama hii mashine ilinigharimu shilingi 1,065. Hii nyumba ambayo ni semi permanent ilinigharimu 1,087. Hivi sasa niko natazamia, nimeanza kuassemble material, nimenunua mabati, nimemwaga concrete,
nimenunua chuma, nataka kujenga nyumba ya permanent. Kwa kupitia kwa ufukaji wa maziwa, ama ng'ombe wa maziwa, na kuuza maziwa. Kalista's Baraza on the other side has ventured into goat breeding, whose demand is still very high, as other farmers appreciate dairy production. When I breed, I sell to the community. Here, a doe goes at an average of 15,000 to 20,000. So far, I have sold two of them, where I have got 30,000. But I pray that next year, God willing, because I have a number of them, if they will keep down, I will, of course, harvest something better than what I have harvested so far. Jaffred Nyongesa has not been left behind either. He is earning a living from making cheap and affordable chaff cutters, which has reduced accidents in homes where people cut their fingers when using crude and tiring methods of chopping feed for their animals. Priscilla Wakisi is one of the happy clients. Uzuri wa hii machine, hata nikikuwa peke yangu, bila kijana wa kazi around, naweza kata hii nyasi ni nyepesi. Halafu, si rahisi unini, ukate kidole unless ujafuatilia juu. Wakati tunakata, unaona panga, unaweza, wakati nilikuwa nakatia kwa moto nilikuwa nafanya hivi, nakata na kumbe nitakata kidole na si kuanga nambari. Lakini uzuri wa hii utashika hivi, kisha ingiza hapa, hakuna accident itapatikana. Utafanya tu kazi yako bila shughuli. Hata kama napiga mdomo, na kazi ya kukata nyazi inaendelea. Nikienda nirokote tu milioni mahala, kusema kweli sitalala, nitaunda, hata kila mtu atakuwa naye. Bora uwe na ng'ombe, uwe na mbuzi, lazima itanibidi nikutengeneze ukuwe naye. Hii mashini imetusaidia sana. Nilikuwa nimekaa nyumbani muda mrefu bila kazi. Wakati nilipata hii kazi, saa hii inanisaidia sana. Hata watoto wanakula, mimi mwenyewe pia nakula, na maisha tunaendelea vizuri. At the group level, Muliro Umoja Women Group received funds from SDCP and purchased an electrical milling machine that has enabled them produce and sell more than 150 bags of animal feed in a month. They have used some of the profits to start up greenhouse farming. Maziwa ya Muliro Umoja tunaweka pamoja from 2009 up to now. Na all members wa Muliro wako na akaunti zao, wengi wamechukua loans. Mtu mwenye sasa anachukua loan ya chini kabisa ni 60, but we are over 100. Tumefaulu na hapo, tunaona maziwa na tulipia loan. 2013, kikundi hiki tuliandika proposal, tukapata grant, tukanunua mashini yale nimeona. Na yale mashini yametutoa mbali sana. Yale mashini yametuwezesha sisi kupata chakula ambayo iko enough kwa ng'ombe zetu. Community ya Ndalu hapa, mambo ya kuleta chakula na kushaka wameona ni vizuri. Pia tunauzia wenyewe kwa ile price mzuri. Elsewhere, Mwalie Women Group received funds to construct a hay store and are producing 2,000 bales per season and marketing them to farmers in the neighboring counties. This has enabled them to convince their husbands to reduce sugarcane growing, which takes 3 years to harvest, and not bringing enough returns to improve household economy. Tuko na soko ya nyasi kutoka Marori, inatoka tu kutoka Busia, kutoka Makoro, kutoka Siaya,
Hata kutoka Kakamega huko, watu wanakucha hapa nyasi. Ile kiangazi iko na mnai tuko na soko. Na hiyo nyasi hata tunaenda Bungoma naweka kwa show. Na ndio pato tunaendelea kutaka tena soko ingie ifike kwa sababu mashamba tumeongeza. Diversification is now evident, as now earnings from milk have enabled some of the farmers to set up biogas units to save trees and reduce costs of buying kerosene for cooking. Florence Lusenaka from Bukembe area says biogas has brought peace in the house, as her husband Alfred Lusenaka can go to the kitchen and cook his own food using biogas. Niko na furaha kwa maana ukombi hakuna. Tena niko sawa sawa, mimi najipikia sangine top cream mimi na kula kwanza, hata mama akija nakuta nimekula kwanza kidogo. She also has set up a poultry project which is earning her more money. Pesa ilikuwa inatoka kwa maziwa ya ng'ombe ndio tulitumia kununua kuku au mayai, na tukawekea kuku ikatoa vifaranga kama hizi. Tumekuwa na kuku nyingi sana, karibu 80. Tukauza na tukanunua chakula ya kuku, na singine tukatumia kwa watoto wakienda college. Priscilla Wahisi uses the remains from her biogas unit to feed the fish and also fertilize her vegetables, fruits and bananas. She also has a tree nursery which earns her good money, and she can now save money from her sweater making business to invest in other projects. Indeed, life will never be the same again for the households where the Smallholder Dairy Commercialization Program has covered. Siwezi acha kumpa pengine nikufe ndio niache. Nikufa ninaambia watoto wangu muendelee na mradi wa mbuzi. Na hii masii kwa kweli inakusaidia. Inapunguza umaskini, tulikuwa maskini. Ni kweli imekusaidia. Napenda maziwa ya mbuzi. As per now, I can at least in my pocket I have something that I can work with. Food for the family, I have enough. Then I'm also in a position of educating my children. Likuwa sijafika kwa huko shaya. Omapei. Nasikianga tu Moroni. Lakini hii mradi imefanya nimefika huko. Nimelala mahali sijalalako kwa sababu ya hii mradi. Kama natoka kusoma mpaka ninunue ng'ombe. Kama tunaenda ninakuja kununua ng'ombe. Sasa nyumbani nakula vizuri. Nalala vizuri. Nimejifunza kufuka ng'ombe, nimejifunza kufuka mbuzi, na yote imenitenda ninaendelea. And as these men and women of Sitawa group express in this song, they are like chicken which uses both legs to put food on the table. The power of dairy to fight poverty is the way to go. Ni sewa nangoho.